umekuja kufanya kazi town, umefanya miaka miwili, umefanya miaka mitatu, unarudi kijijini, town inakukataa, inakureject, inakureject. Ukienda kijijini, wanasema umefanyika mwizi, wanakureject yuko. Wengine hapa wananitazama, you are suffering from that spirit of rejection. Haiwezekani wewe secondary school, ulisomea shule ine. Katika miaka ine uliosoma secondary school, ulisoma shule ine. Ukakataliwa ya kwanza, ukawa expelled. Ukakataliwa ya pili, ingine ni wewe mwenyewe ulikata. Ya ine sasa ile ulimalizia, hata hiyo ulikuwa umekataliwa ulifanyiwa mtihani nje. Ulifanyia mtihani nje, nje ya shule. Wewe already umekataliwa. Inabidi yule mlango tuufunge. Inabidi yule mlango tuufunge. Haiwezi dada, wewe unanitazama. Haiwezi umeolewa mara nne. Mara nne. Ukaolewa na mzee wa kwanza. Yeye alikuwa mzee wa kanisa. Hamukupatana, mkaachana. Ukaenda na watoto wawili. Ukaolewa na mlevi. Yeye pia hamukupatana. Wa kwanza alikuwa mzee wa kanisa. Sasa ukaolewa tena na mlevi. Hamukupatana. Ukaolewa tena kijiji, hamukupatana. Sasa umeolewa na mwingine juzi, na sasa hampatani. Alikuwa ni mfanyi biashara, sasa hampatani. Sasa mumeachana. Uko na watoto wao ambao ni watano, ambao ni wa kila baba, hampatani. Sasa mimi ninauliza, you want to tell me this is normal? This is not normal. Kuna mlango ulifuguka kwako wa rejection. Kuna mlango ulifuguka kwako wa rejection. Mimi nimeona watu wengine wamekubalika. Wengine wamekubalika wadada kwa jia kubwa. Unakuta ya kwamba dada ameolewa katika nyumba ambao wewe ukiolewa uwezi ukakaa. Ya ulevi mtupu. Na imeshaganyikana ulevi na uchawi. Na anakaa mahali pale. Na anajua mzee anaidaga kwa uchawi na mzee ni mlevi. Na dada tu anakaa hapo. Na yeye hata haondoki. Amekubalika huko. Yeye mwenyewe haondoki. Asubuliwi na hiyo uchawi. Asubuliwi na hiyo pombe. Yeye amekubalika mahali pale. Kuna watu wao wanakubalika jameni. Ombeni kukubalika. Ya kwamba unaweza ukakubalika na ukakaa miaka yako yote hata katika jamii. Wewe kijana, we are suffering from rejection. Haiwezi kaa umeajiriwa maofisini mara tatu sasa. Ukifutwa. Yaani unakuta ya kwamba hakuna mahali unakubalika. Ni matatizo. Haiwezi ikawa mzee. Wewe sasa uko na miaka 35 na umeoa wake tatu. Ukitupa, unaoa huyu, ukaacha yako na kijana wako. Ukaoa mwingine, sasa huyo mwingine ulioa yeye akiwa na watoto tatu. Sasa wewe you are suffering from rejection. Tunapaswa tufunge huo mlango. Sasa umeoa mwingine watatu na yeye ako na kijana mmoja ambaye si wako na sasa mumezaa naye watoto wawili. Yaani na saa hii unatatizika. Na wengine unakuta ya kwamba uliacha mtu mzuri, mke mzuri wa rika yako. Sasa umeoa rika ya mama yako. Rejection. Yo hii rejection. Mungu akusaidie. Na kuombea, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nikiomba Bwana ukanisamehe dhambi na makosa. Niondolee hilo ya kukataliwa. Kweli imenitatiza. Mlango huu ulifunguka. Wakurejectiwa, wakukataliwa. This door of rejection ambao Bwana inifunguka, inatatiza. Nisaidie, niokoe. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Nisusubuke tena katika maisha haya, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, you are free now, katika jina la Yesu Kristo.